Kwa majina mimi naitwa Maurice Mnyoki Muzia, chairman of the Chiso Market. Mimi hapa leo nimesimama kuhusu hii mambo ya hospitali inaendelea. Kusema kweli, hii ni kitu ya kuudhi sana. Juu sasa hospitali ni very much sensitive. Sasa saizi kuna wagonjwa wamelala pale, wamefungiwa ndani, hakuna madawa wanapata. Kama saizi kuna mama mmoja nimekutana naye pale, au anachukua hii madawa ya AIDS. Sasa hii analia na niuliza, sasa mimi naenda nyumbani. Sasa kuna dawa naenda kunywa. Sasa nitafanya namna gani? So what we are requesting the county government, tafadhali tafadhali hizo hospitali yetu ifunguliwe. Juu kama ni mambo ya siasa, sisi hatuaki mambo ya siasa ingizwe kwa hospitali. Siasa ikae kando na ubisadi hospitali watu wetu wahudumiwe kulingana na kile inatakikana. Juu hakuna haja hospitali ifungwe juu ya kitu watu wanapigana juu ya siasa. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali ya kaunti itufungulie hospitali watu wetu wahudumiwe.